ya muhimu, vile ndugu zangu viongozi wamesema, ya muhimu sasa sio mirengo tena ya kisiasa, sio ni nani anatoka jamii gani, sio ni nani wa dini ipi. Sote tujue ya kwamba tuko Kenya kwa mapenzi ya Mungu. Jamii tulizo nazo, dini tulizo nazo, shirika wa wananchi wa tabaka mbalimbali tulio nao katika taifa letu, tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa ajali ama bahati mbaya. We are all here because it is the will of God for us to be together. Na hata yale mmeona ya kwamba kama viongozi wa kitaifa sote sasa tumekubaliana, kuanzia rais kupitia kwa Mheshimiwa Raila na sisi wote viongozi, tumesema sasa enzi ya mgawanyiko na ukabila na kubaguana na kuwekeana chuki haitufaidi. Nataka nipongeze sana kitendo ambacho kimefanyika katika taifa letu tarehe 9 kupitia Mheshimiwa Raila Odinga na Uhuru-Raila Kenyatta, the President of the Republic of Kenya. Na mimi nataka niseme ya kwamba wanampenda Mungu, ndio maana wakaona afadhali turudi, we shake hands na tuseme we don't want to live in pieces but live in peace. Nataka pia nimpongeze Mheshimiwa Deputy President ambaye tuko naye hapa hivi leo. Ni mtu ambaye anampenda Mungu sana, na nafikiri hisia zake zilikuwa zinamuuma, akisema nitafanyaje mimi ili dadangu Aisha tuwe pamoja, akisema nitafanya nini mimi ili huyu kakangu Alimbogo na wale wengine wote kutoka Coast tuwe tumeshikana hivi, na kakake hapa ambaye yuko hapa. Ni mapenzi ya Mungu, anampenda Mungu na alivunja kimya akasema lazima nipende dadangu na kakangu, na leo mnatuona. Ni kuwapatanisha wananchi wa Kenya, wananchi wote mahali popote walipo, na zaidi ya yote maendeleo liwe lengo kuu zaidi. Lakini pia safari ya kesho lazima ujipange leo, na hasla mwenyewe Deputy President husema salala, usipojipanga utapangwa jamaa. Nataka kuambia watu wa Voi na watu wa Kenya, tujifunze kitu kimoja katika hii maneno ambayo tunaongea, kwamba tumeona na imejidhahirisha kwamba shida ya Wakenya si wananchi, shida ya Wakenya ni sisi viongozi. Si ni kweli? Kama salamu ya dakika 2 inaweza kufanya sasa hata mimi na Aisha Jumwa ambayo tulikuwa tumefungwa, mimi nikitetea Uhuru na yeye akitetea Raila, tukakuja pamoja na tunaongea lugha moja, ni kuonyesha ya kwamba sisi viongozi tukitaka kumaliza shida Kenya hii tutamaliza.